kiza ya chana ningependa kuchukua hii nafasi kukilani sana, hasa kwa upande wa security team. County security yote walijua jana kulikuwa hiyo mwili ingekuja. County commissioner alijua kulikuwa na shida Hispania kuanzia asubuhi. Kwa nini hawakuweza kuambia polisi wazuie hiyo vita kuanzia mapema? Wakati wananchi wenyewe wanafanya msafara wa matanga, ambayo ni kawaida hapa kwetu, kuna kuanga na msafara kama hiyo kupeleka mwili nyumbani, polisi waingie kuinterrupt msafara ili waweze kuanza vita na wananchi, ndio wananchi waonekane ndio wako na makosa. Hiyo hatutaki maneno kama hiyo kufanyika katika hii eneo la Hispania na eneo lingine katika nchi ya Kenya. Mwananchi ako na haki ya kufanya maandamano ama kukusanya na kufanya vitu kwa amani. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunasema kwamba ile makubaliano tulikubaliana na county commissioner na security team yake itekelezwe haraka iwezekanavyo, na pia nichukue hii nafasi kuwahimiza wananchi wa Hispania, hasa viongozi ambao wanakaa hii mji, tutumize amani. Vita haziwezi kutusaidia. Tumepoteza maisha ya watu wetu. Watu waine waliuawa hiyo jana. Hiyo wezi siku ya Saturday waliua watu wawili, na hospitali saizi kwa gun wounds tuko na watu zaidi ya 10 ambao wako kwa hospitali tofauti tofauti. Kwa hivyo sisi tunaomba mashirika yote ya kiserikali na pia ambayo si ya serikali wahakikishe wamepata ni nini chanzo, hasa ni polisi akina nani hao walikuwa wanalenga watu. Wale polisi walikuwa wanagonga watu kwa vichwa na kuuao kwa mgongo. Hao ndio hakukuwa anazuia maandamano. Tumuni yao ilikuwa ni kuua. Nasikia kama mtu mmoja, kijana mmoja aliuawa, alikuwa anasaidia mwingine mwenye alikuwa already amepigwa risasi. Kwa hivyo ni askari alikuwa kazi yake ilikuwa ni kulenga watu ambao hawakuwa wanaandamana, kwa sababu watu wengine waliuawa mbali kutoka na police station. Nimeuliza askari, kama hiyo propaganda unaweka kwa vijana walivamia ndani ya police station, kuna kijana yoyote alipigwa risasi akikuwa ndani ya police station? Kuna yoyote walishika hapo? Na we had over 50 policemen guarding the police station. Kwa hivyo kulikuwa na shida na hao police station, upelelezi ifanywe na wachukuliwa hatua na waweze kupata haki kwa ambao walioumia.